Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu wa Tanzania kokote pale mlipo. Hii ni taasisi yenu ya Khidmatul Umma chini ya usimamizi wake Sheikh Arif Sulia almaarufu Arif Tanzania. Leo hii mwezi wa pili 2023 tupo katika ofisi ya wilaya ya Rufiji, na kama mnakumbuka 2021 mwezi wa 12 tuliweza kutembelea vijiji tofauti katika wilaya hii ya Rufiji, na maksad yalikuwa ni kutoa huduma ya afya kwa watu wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini moja ya vijiji ambavyo tulivifikia 2021 kilikuwa ni kijiji cha Ngarambe, na niwaambie ndugu zetu hawa walipatwa na mafuriko. Kwa hiyo basi, kwa kuungana ndugu zetu hawa wa Sunsets Tarangire, tumeweza kufanikisha kuleta magunia ya mahindi 100, lakini maharage 33 na mchele viroba 50. Ndugu zangu, niwaambie mwenyekiti wetu anaunga kauli mbiu ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliposema kazi endelee, na mwenyekiti pia kazi anaendeleza vyema ya kuhudumia umma. Kwa ndugu zangu kokote pale mlipo, mnaomba kuungana na mwenyekiti wetu Sheikh Arif Sulia almaarufu Arif Tanzania kuweza kuhudumia umma kwenye mambo tofauti. Kwa pamoja tuseme kazi iendelee.